at Dr. Pamoja. Call your doctor, Pamoja. Ndakali pamoja, ndakali pamoja. Ndakali pamoja. Tumindatua kolona tuyo nguwata. Ndiwa nakedadia wae mamia wae ngiti wae. Dali, dali. Ni chao. Bindia. Sawa. Wene kulio. Ii. Iunye ni kata. Tulinyotua kolona tuyo nguwata kila bando wiani wakwa. Alavu ndiadhi mwani kwa renyo vyovu na familia kwa yonde iwa. Kwa mbaika. We na mbesi ni na kivucho wa dhambabunza kwenu na savuni wa dhambamoko. Na andoni wa dhambamoko mata na mbolika numba. Iii. We no dhambamoko wata na mboya. Iii. No wa umachone. Iii. Na moko maa kumena kiko. Ibi nda yombe. No wa kwa waka na kuwadhi mwa. Achoo. Iii. Nina sioka. Na niwa mana kitumi okwe kama onduwa suonde. Nikenda tuwe betangane na mbanga sioka. Tuwa ni tulinyo tuwa uwa wa corona. Na mauwa ala onde makona ni tuwa na uwa. Takwe mani kubeba. Na kusia kunyaicha uwa wa COVID-19 kwa NMV onde. Ni chao chekika. No moya biku oyu. Kwa ngule mundu andika kubalani hata. Ngukule we na mayu. Ambaku idukisia. Idhano kwe kama onduwa sumoonde, ni useo na nosu bete familia kuneza, maiwa, kuwa uwe komaka. Chawo? Ii. Ah, ni mubenda kitali, kwa kabana mbo kuhag. Aye. Noni kwa teiyo? Aye. Noni kwa teiyo?